because we know who pays you. Kama sasa magazeti, ya kahawa na majani chai, na maziwa. Kwanza mtu ya maziwa, diyo nalipa hiyo hati ya magazeti. Si munajua kateli ile mtu ya maziwa? Si munamujua? Na ni mimi na hawa. Hawa, hii watu wanaipa pesa ya, ya maziwa. In another 3 months, mutaanza kuuza maziwa mzuri. Hiyo kateli tumesema, tunajua ni wapi. Hawa, diyo wenye kulipa hiyo hati ya magazeti. They try to demoralize me so that I get distracted from fighting coffee, tea, and milk cartels. My eye is on the ball. I am focused. Na ni mimi na nyinyi. Hii pesa wakulima hii munakula hii, mutawachana nae. Mumekula siku mingi pesa wakulima. Hawa wakulima, kayadua matu kuwaga wanate. Tulimagiri ya mudu, ulimagiri mudu ya kuwa muka. Ngobe ni yaku, niguo. Dharani waku, mireo ni yaku. Wenu wora atuera. Wenu woka mire. Watu wara iria. Mudu wa choko ya besha atu walela muka. Ai. Abana, abana, no, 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 no. It's not possible, Kangata. It's not possible. This thing, we must put an end to it. We must put an end to theft of farmers' money by 10 people. They have eaten enough. You wamekula, imetosha. Wawache nao wakulima, onao shiana shiao itika atunehie juhiri. Namashio maigia doa ito, etu wakena, gaiwi ituwa mwekwega. Amura adime, amwara na milie mehaka, muro wale mago kumia, amugitire kumakwe doari. Meshianyu yurage iradhimota abura. Asanteni sana, Mungu wabariki, thank you.